Je, ni nini ambacho wa Kenya tunafichwa? Kitu ambacho wengi wamekuwa kijiuliza maswali bila majibu. Je, Maina Njenga anajisaidia kisiasa ili ndiposa aweze kung'aa nyota yake ing'ae kwenye ulingo wa kisiasa? Ama ni mrengo wa Azimio unacheza mchezo mchafu? Ama ni serikali inamtesa Maina Njenga? Ukweli wa mambo bado haujawekwa wazi, lakini siku ya leo nimekuja hapa kuzidi kukupasha habari zaidi, kuweza kukuambia matukio ambayo huenda yanafanyika nchini Kenya. Na kabla uzidi kusikia matukio haya, mpenzi mtazamaji, chukua fursa hii kubonyeza alama nyekundu ya subscribe, turn notification bell on, alafu twende kazi. Ifahamike kwamba Maina Njenga, ukipenda basi ex Mungiki, aliweza kupotea kwa njia tata siku ya juzi, ambapo familia yake pamoja na lawyer wake walijitokeza hadharani kusema kwamba Maina Njenga ameweza kutekwa nyara na watu wasiojulikana, huku familia ikituma kidole cha lawama kwa serikali ya Kenya Kwanza. Tena tukasikia kwamba moja kwa moja mrengo wa Azimio la Umoja ukiongozwa na Raila Amolo Odinga kwenye chapisho lao pamoja na press meeting ambayo ilikuwa siku ya jana, walijitokeza hadharani na kusema kwamba moja kwa moja Maina Njenga ameweza kupotea, na basi wanaamini kwamba kitengo cha SSU ndicho ambacho kimemteka Maina Njenga, kitengo hicho kikiwa hatari ambacho huwa kinaua hata watu. Huku basi mchezo huu kizidi kuendelea, tumeweza kuona kwamba majira ya saa 4:15 Maina Njenga yasemekana kwamba aliweza kuachiliwa na watu hao pale Limuru, na baadaye akachukua bodaboda kuelekea moja kwa moja hadi kwa rafiki yake katika eneo la Kiambu. Je, ni mchezo mgani huu wa Kenya tunachezewa? Ama ni sakata gani hii inachezwa? Ndiposa niweze kukuweka wazi na kukuambia ukweli wa mambo kwamba Maina Njenga basi hakuweza kutekwa nyara na serikali. Basi niamini, huenda huu ni mchezo wa Azimio, ama tu ni mchezo wake yeye kuzidi kuonekana katika ulingo wa taifa la Kenya, ndiposa siasa yake ianze kung'aa. Ifahamike kwamba watu huanza kimchezo mchezo, na hivyo ndivyo wanaanza, alafu nasikia kidogo kidogo jamaa huyu ameulizia ubunge katika eneo lake. Kwa mjibu wa ripoti ya The Standard, pia ilisema hivi, nikinukuu kwa lugha ya Kimombo, former Mungiki leader Maina Njenga released by his kidnappers who dropped him off in Limuru at 10:15 PM. He took a motorcycle to a friend's house in Kiambu. Mchezo huu kizidi kuendelea, mpenzi mtazamaji, basi jiunge nasi katika chaneli hii ndiposa uzidi kupata habari zaidi na matukio ambayo yanakuja moja kwa moja kutoka Kenya. Zidi kubonyeza alama nyekundu ya subscribe. Mimi naitwa Inspector Generali wa habari nchini Kenya, ukipenda Collins Kebaso.